Bwana, karibu sana katika chaneli yetu, karibu katika wasaa mwingine tena, na hii ni mechi ya France Oil pamoja na Spain Olympic. Hizi ni World Olympic Games playoff final. Tutaweza kuona Ufaransa 1, Spain 3. Na hizi ndizo goal ambazo zimepatikana. Goli la kwanza limepatikana na Milot, goli la pili limepatikana upande wa Spain ambalo limefungwa na Lopez ambalo kusawazisha, goli la tatu limefungwa tena na Lopez ama goli la pili upande wa Spain, na goli la tatu upande wa Hispania amefunga Baena. Ili mradi kuweza kupata taarifa kama hizi, basi utagusa alama ya button hapo chini ya video. Na hii ni expected goli pamoja na ball positions, goal attempts, shot on goal, shot of goal, block shot, free kick and corner kick. Na hii ndiyo mechi ambayo inachezwa leo ya Olympic Games playoff.